Sema maneno haya utie kwa utaratibu sana unaweza kwa pole pole lakini usimamite haraka kwa kumaliza na maneno haya ninasema you have to wait ninakupa pete hii kama dalili ya maagano ambao tumeagana hivi leo kama amana ya kupendana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
will find her namores. One the kutia ile pete polepole na useme maneno haya. Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambao tumeagana leo hivi na kama amana ya kupendana. Kwa jina la Baba la Mwana na la Roho. Very good.